Ni siku nyingine tena mamlaka ya Tanzania inakuleta utabiri wa leo kwa muda wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Tuanze utabiri wetu kwa kuangazia mwenendo wa mvua kwa saa 24 zilizopita mpaka saa 3 asubuhi leo. Mpaka saa 3 asubuhi leo ni maeneo machache hapa nchini yameweza kupata mvua kama inavyoonekana katika ramani yetu. Picha za anga zinatuonyesha uwepo mwingi katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, magharibi mwa nchi yetu, pamoja na maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki. Hali hii inatarajiwa kusababisha mvua katika maeneo hayo. Kwa usiku wa leo ni matarajio yetu kuwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria, mikoa ya Tabora pamoja na Kigoma kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo katika maeneo machache. Na maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na makavu kwa ujumla. Kwa siku ya kesho, pwani ya kaskazini hususan katika mkoa wa Tanga pamoja na visiwa vya Unguja na Pemba kutakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na kwa maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kutoka kusini mashariki. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Nyanda za juu kaskazini mashariki kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Na kwa maeneo yanayozunguka ziwa Victoria yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Upepo wa ziwa unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa kutoka kaskazini. Hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Angalizo, vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo yanayozunguka ziwa Victoria. Tafadhali chukua tahadhari. Magharibi mwa nchi yetu hususan katika mikoa ya Kigoma na Tabora unatarajiwa kuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo katika baadhi ya maeneo na vipindi vifupi vya jua. Isipokuwa katika mkoa wa Rukwa kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Angalizo, vipindi vifupi vya mvua kubwa vinatarajiwa katika baadhi ya maeneo hususan katika mkoa wa Kigoma pamoja na mkoa wa Tabora. Tafadhali chukua tahadhari. Maeneo kati ya nchi yetu pamoja na mkoa wa Morogoro yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Maeneo ya nyanda za juu kusini magharibi pamoja na kusini mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Pwani ya kusini inatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi vya jua. Upepo wa bahari unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ikitokea mashariki. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya joto kwa baadhi ya miji barani Afrika. Kwa barani Afrika, kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kwa nyuzi joto 39 katika jiji la Khartoum huko nchini Sudani. Kutoka mamlaka leo hatuna la ziada. Asante na tunakutakia usiku mwema.